Mapigano yangu yenye nimetembea mambo ya boxing nimetembea sana. Juu nimeenda Denmark, nikaenda Germany, nikaenda Australia, nikaenda Hungary na nikaenda Australia, nikaenda pia Switzerland. So nimetembea na mpaka saizi yenyewe hiyo boxing mpaka mahali ambapo imenifikisha saizi. Na bado naendelea juu bado kusema kweli bado niko poa na naweza pigana ya kwamba siati nimeisha bado niko na bado najisikia niko na nguvu vizuri sana ambapo ya kuweza kuendelesha na hiyo mchezo wangu. Juu hiyo ndio kipawa yenye Mwenyezi Mungu alinipatia na naona siwezi acha hivyo. Changamoto ni nyingi kwa boxing. Juu ukiangalia yenyewe boxing tuko na shida mob sana ambapo yenye maboksa wanapitia. Ukiangalia boxing wenye ambapo wanacheza boxing ni wengi sana. Ukiangalia mtu hayuko job na anategemea boxing. Na saa zingine hakuna hiyo boxing, unaona. So inakuwa ni shida kubwa sana. Hakuna pesa, unataka kula, unaona. Na unalipa nyumba na unataka kuingia gym. So inapata watu maybe saa zingine ako na stress vitu kama hizo, anashindwa ataanzia wapi na amalizie wapi, unaona. So mimi kitu yenye ambapo saa hizi naona at least watu wakijitokeza kutusaidia pamoja na hii gava yetu pia iweze kutusaidia, nafikiri tutainua boxing vizuri. Na bado kuna wale watu ambao wenye wanakuja kwa boxing, so hatutaki waone ya kwamba boxing ni mbaya. Tunataka kuona boxing ni nzuri juu sisi pia na sisi tunajivunia kwa hiyo boxing na tunatengeza nchi yetu pia na hiyo boxing. Kenya tuko juu ukiangalia vizuri sana. Kenya tuko na maboksa wazuri tena sana. Na kitu yenye ambapo tunaweza changia ama tunaweza saidia at least hii boxing bado tuone ya kwamba bado tuna maintain pale pale, aturudi chini ama atushuki chini ama atuishi hivyo. Kitu yenye ambapo yenye tunakosa hapa ni sponsor. Hatuna sponsor. Na hiyo ni kitu ambapo yenye wangetushika mkono na waweze kutusupport. Nafikiri boxing itarudi mali ambapo ilikuwa na itakuwa juu sana katika Kenya. Juu Kenya yenyewe maboksa wengi wazuri na watu wanakosa game. Hakuna game juu hatuna sponsor, hakuna nini. So wakituweza kutusaidia, nafikiri talent itakuwa ni ile ile, bado tutazidi kuinua tu nchi yetu na boxing itakuwa poa kabisa. Kitu yenye ambapo naweza waambia, sisi tunawakaribisha kwa boxing na tutawashika mkono. Na hii boxing ni discipline, na uombe Mungu sana hiyo talent yako yenye ambapo uko nayo usiiharibie huko nje. Kuja huku kwa boxing at least uone kuna kitu ambapo yeyote ambapo yenye umefanya. Juu sisi tutakusaidia na tutakushika mkono. Juu kika huko nje unaweza usikana na vitu mbaya, maybe uingilie dawa za kulevya, maybe uingilie stories zingine mbaya mbaya group za wasichana. Lakini boxing at least itakuweka ukuwe busy, na hata ukitoka kwa gym ukienda umechoka utaenda kulala tu, hauna story mob. Hiyo ningependa kuambia hivyo. Okay, mimi ni mama wa watoto wawili ambapo niko proud kuwa mama wa hao watoto na pia najivunia.